Umenikumbusha. Nakumbuka lipo kwenda kwao kama siku sita sijasahau masiku tano hivyo nyuma. Cloud kampigia simu na alimtaka waonane. Na sikujua kinachoendelea. Nataka kuniambia kama Cloud ndo alimpigia simu. Of course. Okay. Nimpinzi wake, acha tusubirie. Wenda atatafuta iko busy. Maybe. Joyce. Joyce, unajua vile moyo wako au una furaha. Lakini tambua yote unayofanya kwa sababu ya upendo wangu kwako. Nimeamua kukuandalia chakula mwenyewe. Niweze kukuletea. Kwa sababu mfanyakazi ananiambia kabisa kila anapokuletea chakula anashindwa kula. Japokuwa una au una furaha ndani ya moyo wako. Lakini tambua chakula nayo kinaleta afya ndani ya mwili. Basi naomba. Najua unachukia ninachokifanya. Lakini naomba uweze kula chakula. Please, naomba ule chakula. Mimi sitaki kula, nataka kuondoka. Please naomba nisamehe niondoke. Hivi utasema kuna nipenda kati umenitia kwenye mazingira haya. Najua una haki ya kusema hivyo. Lakini usio muda kulaumiana. Naomba unikubalie. Baada ya siku sita nitaondoka na nyumba. Okay. Basi, na kwa hivyo, ukimaliza kula, utakuja tuongee. Sawa. Kwa na sitaki kula. Naomba niondoke. Joyce. Please. Usimfanye hivyo. Naomba uwe. Hapana. Mimi naomba kuondoka tu. Joyce. Tambwe ni mwanamke pekee ambaye unaweza kumteka kwa mwanamke, Joyce. Na sipo tayari kuona kabisa jinsi ninavyopoteza. Basi. Nimekubaliana na wewe. Kimaliza kwa chakula kutoka kwa mpango wangu. Naomba simu yangu nimpigie mama. Najua sasa hivi wazazi wangu wanahangaika kunitafuta. Mr. Moses ametenga mezani milioni 5 ambaye atakayefanikisha kumpata kijana Cloud ambaye anasemekana kuwa amemteka mchumba wake Joyce. Kwa taarifa zaidi huu hapa Moses akifafanua zaidi. Ni kweli nimeamua kutoa kitita hicho cha milioni 5 kwa yoyote atakayempata kijana huyo ambaye anaitwa Claudio. Nimetoa milioni 5 hizo kwa ajili ya kusaidia serikali kwa kumsaka kwa hali na mali, kwa udi na uvumba atakayempata kijana huyo. Kwa bimana amefanya kisa kisicho furahisha. Amemteka mchumba wangu ambaye nimetarajia siku za usoni kwa kuunga naye ndoa. Bimana kabisa, naomba yoyote atakayempata popote atakapomuona asaidie serikali, atusaidie na sisi pia kwa ajili ya kumpata kijana huyu amefanya kisa hicho ambaye anaitwa Claudio.
Huu ndio mwisho wa habari yetu ya leo. Tukutane kesho kunako majaliwa ya Mwenyezi Mungu inshallah. Sadada, unakataa kula lakini. Hivi ujue mimi sijakuelewa. Unajua Claudia ameniteka wakati ambao ninatarajia kufunga ndoa. Ndio maana mimi sasa hivi nafikiria wazazi wangu wananifikiaje, ndugu zangu wananifikiaje. Mchumba wangu pia ananitafuta. Ila mbona ka Claudia yuko hivyo? Ni mtu mzuri. Wewe unafanya hivi kwa sababu anakupenda, anahitaji mwishi kwa furaha. Yana anahitaji mwishi kama vile familia. Lakini najua kwa Claudia yuko hivyo kabisa, kabisa. Kwa sababu ni mtu ambaye mimi nimeishi naye. Yaani nimeishi naye kabisa, ukaribu tuko naye. Na ndio amenisaidia katika maisha yangu yote. Hapo unaponiona sina mama, sina baba, sina familia yoyote. Yaani ni yeye tu aliyesimama pale. Na ananisaidia kwa kila kitu. Kila kitu nikihitaji ni yeye. Lakini wewe unaniambia eti sijui amekuteka. Labda anafanya hivi kwa sababu anakupenda sana, hataki kukupoteza. Huenda ndio maana amefanya hivyo. Sio ndio tena mapenzi. Mimi nilikuwa tayari na mchumba wangu ambaye tutakapo kufanya ndoa. Lakini sasa inabidi tu uvumilie. Inabidi yani inabidi tu umpende kwa kweli kakaangu. Maana ni mtu mzuri sana. Yaani sijui hata nikueleweshe hali. Ni mtu mzuri sana kabisa. Yaani nadhani utajutia kwa naye. Na nina imani muda utatoka tu. Kwa roho kakaangu lazima utoke tu. Yaani hicho nakuahidi lazima utoke. Nadhani yeye mwenyewe afurahia maisha. Na kisi na vifahamu. Lazima utoke tu. Naomba nisikilize vizuri. Hakuna mtu awezaye kupanga plan akatarajia kufeli. Mtu wote yule anayepanga plan anatarajia kufaulu. Na hapa katika hii nyumba hatujakuja hapa kuweka historia. Kama jinsi unaanza kufungua kitabu chako cha historia ya maisha yako. Hiyo sio ndo kazi ambayo imekuleta hapa. Kila kitu ulichokiongea nimekusikia. Nimeona kabisa utakuja kusababisha mimi nashindwa mipango yote ambayo niko naipanga. Ila kaka. Ila nini? Nilifanya vile ili yale. Ili yale. Sikiliza nikwambie kitu kimoja. Katika hii nyumba nilikuja kuacha kumbukumbu. Na hiyo kumbukumbu ndani ya nafsi yangu. Akisha utakuja kufumua wewe. Nisamehe. Potea. Claudio, nashukuru sana kwa kunipa muda kukuambia ukweli kwa njia unayochukua upotevu. Wewe unadhani kwa kumteka yule mwanamke unampatia furaha na faraja. Bro, roho ya mwanamke ni tofauti na roho ya mwanaume. Jitizame, uamuzi uliochukua huko mbele utakuletea madhara. Patrick, nilijua labda unavyoniomba muda wa kuzungumza na mimi. Wanataka kuzungumza mambo ambayo ni ya muhimu na kunionyesha ni njia gani ambayo tutakayoitumia ili niweze kumiliki huyu mwanamke. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Nguvu ya juhudi ndio ile ambayo Waswahili wamesema kwamba kila penye nia pana njia. Na kila kazi upimo kwa kiasi cha nguvu ukitumiacho. Ni kumaanisha kwamba ukiweka juhudi katika jambo lazima utafanikisha mambo madogo madogo hadi kwa mambo makubwa. Ningelitumia uzembe kwa huyu mwanamke. Ningelikuja kushuhudia akifunga ndoa na mwanamume mwingine. Unajua ingeni hasira kiasi gani katika moyo wako. Sawa, hayo uliongea uko sahihi ndugu yangu. Kweli moyo unapenda. Ila sasa kitu kimoja wewe haujui. Mtaani kule. Nje hayuwa huko. Wewe unadhani nini? Familia itakuacha tu hivi hivi. Eh? Ndugu yangu mimi nakupenda. Ndio maana sipendi uangamie.
wanawake wako wengi. Sio yule mwanamke peke yake, Burundi tuna wanawake wengi. Kwa nini? Patrick, tambua kwamba macho yanapenda vitu ambavyo vinavyoonekana, lakini moyo unapenda vitu ambavyo visivyoonekana. Ili kuwaje huyu mwanamke akaje kupendwa ndani ya moyo wako? Nataka nikuoneshe kitu kimoja. Huyu mwanamke alishika na kutawala kila kitu ambacho Mungu alikiumba ndani ya mwili wangu. Nikiwa na maanisha, nipo tayari kufa hasa familia isimame kwa kiasi gani, kwa sababu ya mwanamke. Wewe usunge hivyo. Wewe unajua kama mambo yote yashabadilika. Eh? Hivi unakijua hicho? Mitaani kote wamekutangaza. Walishapana hadi milioni 5. Anayekupata tu wanampa. Mimi sipendi uangamie, wewe ni ndugu yangu. Tumefanya mambo mengi. Siwezi penda mimi nikuone wewe unateseka. Claudio, hebu fikiria tena mara mbili. Okay, fine. Nimekuelewa. Nguvu ya pesa itumii kwenye mapenzi. Lakini mapenzi na uwezo kutumia nguvu ya pesa. Nitakachokiandaa nakijua. Au yasikutishi. Na yawezi hata kayumbisha upendo wangu kwa Joyce. Kimaliza, nitakukuta ndani. Shogangu, hata kufunga mlango ufungi. Jamani, karibu. Asante. Shogangu, alafu una tabia mbaya. Kila siku hivyo. Mpendo, sinajua kazi tena lakini. Hata kama kazi, shogangu. Wacha kuona nilaumu mwenzako. Usinifanyie hivyo. Kumbuka mguu unafuata mwingine. Usinisahau. Hapana, usiseme hivyo. Kwa siku nitachoka. Ukanitupa hivyo? Acha ndugu yako lakini. Kila nisumbua. Atakuwa Joyce huyu. Kwani mwingine nani ndugu yangu? Tafanyaje tena? Unajua siku ile nimekuaga nikakwambia kama nitaenda kule kwa kauti. Wananiambia kama hayupo amehama, sijui akahamia wapi. Usinipe hofu mwenzako. Afu unajua mzee sikanipigie simu siku zote hizi tatu ni. Yeye ni kuniuliza tu about Joyce, about Joyce. Alafu na siku zote za harusi zimekaribia. Sikukumbuka. Ndiyo. Sasa. Hivi kutakuwa kuna nini kinaendelea jamani? Joyce elewi. Sio Moses or Cloud. Joyce. I don't understand it. Sijui. Sielewi. Sielewi nini nakwambia. Utaelewa nini? Ah, nasikia kutubia kwanza mshambisho. Nimechoka na nini. Hapana. Akiwa atuchanganya. Unajua Joyce atuchanganya. Sijui Cloud. Sijui Moses. Yeah. Yani umenifika hapa. Nimechoka bwana. Lakini punguzeni mitandao. Maana ndio mnatuchanganya. We must be careful. Hey.